Smell young. Kila mara tumia condom. My dear brother and sisters, tuambiane ukweli, tujihadhari na ukimwi. Listen to me, listen my soul. Vijana wenzangu tunatakiwa kuwa makini katika hili swala la ukimwi, kwani sisi ndio tegemeo kubwa kwa taifa la kesho. Kusema kweli bado tunahitaji vipaji vingi kwa kuburudisha na kuelimisha jamii yetu ya Tanzania na yote kwa ujumla. Kama leo ningetoweka duniani kwa ajili ya janga la ukimwi, sidhani kama mngesikia machozi, lakini mngeendelea kulia machozi. Naitwa Lady JD, niko mstari wa mbele kupiga vita dhidi ya ukimwi. Umekwenda mbali. Tuambiane ukweli, tujihadhari na ukimwi.